Yes, Ebana Diamond Platinum, simba la masimba Dangote, CEO wa Wasafi Media pamoja na Wasafi Label, amezua balaa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuannounce kuhusiana na video mpya ya Comment Ca Va, miongoni mwa ngoma ambayo ilimvutia miongoni mwa star duniani. Namzungumzia Chris Brown, au sio, kutokea kule Marekani baada ya kuicheza hiyo ngoma kupitia akaunti yake ya TikTok. Mambo yalikuwa mambo ni mengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Na mwisho siku bana, baada ya Comment Ca Va kufanya vizuri, mtu mzima Diamond Platnumz akasema kwamba usinitanie bana. Sasa hivi natakiwa niachie video, na kutokana na namna ambavyo Comment Ca Va imekuwa ni kubwa, watu wametamani sana kuiona sehemu ya video ya Comment Ca Va, kwa sababu kubwa zaidi ni kwamba kuna baadhi ya watu wakubwa duniani wameicheza hii ngoma. Lakini pia nikukwambie kwamba Pogba mchezaji nguli duniani pia naye alionekana akicheza, lakini pia kuna video ambazo zilimwonyesha pia Pogba, lakini pia Drogba naye, Didier Drogba naye pia alikuwa yuko na Diamond akipiga story. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa ngoma ambayo kama imekuwa ni ngoma ambayo imesogeza mbele mziki wa Tanzania na kujulikana huku kimataifa, si ndio? Na mwisho siku pia hii pia imeleta chachu kwa wasanii wengine kuona kwamba yes, tunaweza kutoa ngoma na ngoma zikaenda viral, na mwisho wa siku zikafanya poa sana kwa nchi za wenzetu, si ndio? Ya Comment Ca Va imekuwa ni ngoma kubwa sana, imezungumzwa sana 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 kwenye vichwa mbalimbali vya habari, na mwisho wa siku pia imekuwa ni story kubwa kinomanoma kwenye